Salamu alaikum. Mimi naitwa Fatuma Dulo, mimi ni senator wa Isiolo. Na nimekuja hapa kuomboleza na nyinyi. Kwanza nawapa pole sana watu wa Masalani pamoja na watu wa Garissa. Kwa sababu mzee wetu, ndugu yetu ambaye ametuacha, mzee Yusuf Haji, sio kiongozi ya Garissa peke yake. Alikuwa kiongozi ya Kenya nzima. Lakini alikuwa kiongozi sana ambaye wa karibu Northern Kenya yote. Kwa hivyo sisi wana Northern Kenya tuna huzuni sana. Ni lazima kila nafsi itatest kifo. Kuna huzuni nyingine ambaye inakuguza kwa roho. Kifo ya mzee Haji imeguza roho yetu. Mimi nimefanya na mzee Yusuf Haji karibu miaka 7 sasa. Miaka 4.5 zilizopita, wakati nilikuwa nominated, yeye alikuwa chairman wa security na mimi nilikuwa vice chair yake. Na hiyo muda wote kuwa tunafanya kazi vizuri pamoja, na sana sana wakati yeye ambaye hayuko, mimi ndio huwa anashikilia, na alinipa nafasi ya kufanya na yeye kazi. Safari ya pili hakutaka kuwa chairman ya national security, lakini kwa sababu ya uaminifu yake, kwa sababu security ni docket yake, Senate na serikali kasema lazima yeye awe chairman hata kama yeye hakuwa anataka. Na ninapenda kuambia hapa, Senator Yusuf Haji alichaguliwa committee ya national security in his absentia. Kama yeye hayuko kwa hiyo mkutano, hiyo ni kumaanisha ya kwamba kila mtu alimuunga mkono yeye kuwa chairman. Jambo la pili, mzee Yusuf Haji hajawahi kosa kuja bunge. Kila wakati ako kazini, akiwa mgonjwa, asiwe mgonjwa, alikuwa kazini. Wakati ambaye alikosa kuja bunge ni wakati alianguka hapa Garissa. Hiyo ndo wakati alikosa kuja bunge. Utamkuta hata wakati ya COVID, mzee Yusuf Haji amevaa mask yake, ako bungeni. Wakati mwingine kama tunapiga kura, atanipigia simu akisema, Fatuma, unanihitaji leo nikuje? Kama dada yetu Falhada ako hapa, mimi ninamwambia Falhada ako, atakupigia kura usije. Lakini kama ni la muhimu, hata akiwa mgonjwa atajikokota akuje bunge. Kwa hivyo mzee Yusuf Haji hakuwa na uzembe katika kazi yake ya uongozi ya Senate kwa muda ile alikuwa hai, kabla hajagonjeka. Jambo lingine ningependa kusema, yeye amesimama na watu wa Garissa ambaye yeye anaongoza. Hata kama yeye ni mtu wa serikali, kwa mfano wakati tulikuwa na formula ya revenue allocation, sisi watu wa Northern Kenya tulisema lazima tusimame na watu wetu. Mzee alipigiwa simu na watu wengi, hata nikikaa na yeye karibu, kwa sababu sisi huwa tunakaa karibu moja katika Senate, amepigiwa simu na kila mtu akaambiwa, kwa nini wewe unapinga hiyo formula? Mzee alisimama akasema, mimi lazima nisimame na watu wa Garissa. Kwa hivyo hajawasaliti hata siku moja, hata kama yeye ni mtu wa serikali. Jambo lingine ningependa kusema,
ni jambo la amani na kushikanisha wananchi wa Garissa, wa Northern Kenya, wa Kenya mzima. Alikuwa mzee wa amani. Mimi ninaomba watu wa Masalani na watu wa Garissa, hiyo msingi mzee anawacha, tafadhali mushikilie, muhakikishe ya kwamba yale haya amejenga isivunjike. Jambo lingine ningependa kusema ni ya kwamba mzee alikufa katika dini, na mimi ni shahidi. Kwa mfano, wakati ako kwa chemba, wakati ya sala ikifika, hata kama kuna kura inapigwa, mzee Haji atatoka kwa nyuma aende akaswali. Hakuna hata sala moja utamkuta hata katika chemba, hata kama kuna emergency, mzee Yusuf Haji amekosa sala yake. Wakati mwingine utaona yeye ni mgonjwa, mimi namuuliza akiingia kwa chemba kidogo anaumwa. Mimi nauliza, mzee, kwani hujalala jana usiku? Anasema kidogo anaumwa, lakini kwa sababu ya kuswali tahajjud ndio kidogo kichwa naniuma, ama kidogo niko na furaha. Kwa hivyo mzee amekufa kwa dini, ameshikilia dini na uongozi wake. Mimi ninaomba watu wa Masalani na Garissa, kwa sababu yeye ni mtu wa kupenda dini na kusoma Qur'an, naomba tafadhali muombeeni yeye na msomeeni ya Qur'an. Ya mwisho, kama kweli mzee Yusuf Haji mlimpenda, kama kweli mzee Yusuf Haji mlimchagua na amewaongoza kwa njia ya haki, na amewacha mbegu hapa duniani ambayo ni watoto wake, mimi ninaomba watu wa Garissa na watu wa Masalani, hasa watu wa Masalani, ninawaomba msiwache watoto wake. Ninawaomba jina la mzee Haji lisipotee. Na wangapi watashikilia jina la mzee Haji na watoto wake kwa mkono wa kulia? Na ninawaomba muweke mikono zenu juu tafadhali sana. Jina ya mzee Haji na watoto wake. Na sisi tunasema, na hii ni ahadi mmechukua, siku nyingine pengine tarudi hapa. Innal ahda kana mas'ula, si ndio? Na hiyo swala kama mtaacha familia, mtaulizwa siku moja. Ya mwisho, mimi kama Fatuma Dulo, kama rafiki ya mzee, kama mtu ambaye amefundishwa na mzee Yusuf Haji, kama kuna jambo lolote ambaye amechukua ahadi mnataka kutimiza, watu wa Garissa, niko na nyinyi mia kwa mia. Ya mwisho kabisa, mpaka muamue kama chochote watu wa Garissa wanahitaji katika Senate, tuko na msichana wenu ambaye ni Senator Falhada. Tutasaidiana tuhakikishe ya kwamba hakutakuwa na pengo kwa muda ambaye hamtakuwa na mwakilishi katika bunge ya Senate. Kwa hivyo ninamuombea mzee Haji Jannatul Firdaus, na Mwenyezi Mungu ampeleke janna. Asanteni sana.